Kwenye ndoa hakuna simu yetu, kuna gari letu, nyumba yetu, watoto wetu. Imeandikwa naye Denis Mpagaze na kusomwa nami Leila Timboya. Ukitaka kukanga ndoa yako, shughulika na simu ya mwenzako. Simu imechangia kuvunja ndoa kwa 75%. Sio kwamba simu ndio inavunja ndoa, hapana. Ndoa zinavunjwa na uhuni. Uhuni ni tabia ya mtu mwenyewe na uhuni ulikuwepo hata kabla ya simu. Simu imerahisisha tu mchakato wa wauni kukutana kirahisi na kutekeleza uzinzi. Zamani kumpata mtu ilikuwa ni ngumu, hasa kishaingia ndani. Wazee wetu waliwatumia watoto wadogo wakawaite, au waliwasubiri mtoni kwenye sherehe. Sherehe kisha hujampata, ndio basi tena. Siku hizi ukishaipata tu namba yake, basi hata awe na nani, mtapanga mpango yote kwenye simu, na ikikamilika mnakutana eneo la majeruhi. Yani mtu anaweza kupanga mpango wa kuchepuka akiwa na mume wake, mke wake, watoto wake, wazazi wake na hata kaka zake. Simu imerahisisha biashara utongozaji. Uwe umeolewa ama umeoa, utatongozwa tu. Mwanamke watakutongoza ili wakule, mwanaume utatongozwa ili wakuchune. Katika mchakato huu kwa kweli simu inasaidia sana. Ndio maana hata usipotoa namba yako itapatikana tu, maana shetani ashindwe kazi yake. Mara usiku uko na wako wa moyoni unashtukia mvua za message. Ujinga kama huu wa kutumiana message ovyo ovyo ndio umepelekea simu kupewa jina baya na kuwa kifaa hatari katika ndoa. Katika ndoa hakuna simu yetu, ila kuna nyumba yetu, gari letu, watoto wetu na mashamba yetu. Kuna watu wakifanikiwa kudhibiti simu za wapenzi wao, wanadhani wamemaliza kazi. Akitoka tu kazini mume, anachukua simu ya mke wake na kukaa naye hadi kesho pale muda ambao anaenda kazini, tena ndo anamkabidhi. Kuna wanawake pia wanafanya hivyo hivyo kwa waume zao. Hapo utafanikiwa sana kudhibiti simu, sio tabia ya mwenye simu. Kwa hiyo, huwezi kupima uaminifu wa mpenzi wako kwa kukaa na simu yake kila mnapokutana. Au tuseme hivi, kuwa na access simu ya mkeo muda wote bila kukamata ujumbe hatarishi. Haina maana mwenzio hakuchiti. Kama ni mwaminifu, ni mwaminifu tu. Na kama ni kunguru, ni kunguru tu. Kunguru hafugiki. Sana sana kunguru akijua unamkagua simu yake, ataongeza umakini ili usimkamate. Siku kukamata meseji hatarishi, basi ni bahati mbaya tu. Alisahau kufuta au iliingia ghafla. Ndio maana simu ya kunguru hata kama iko busy ina chati, huwezi kuona ujumbe inbox kwake ama kwenye sent items hata ukiikwapua. Hivi kunguru mnamjua nyie? Kikubwa ni kuaminiana tu. Ninaona simu ya mume wangu muda wote niko nayo, hivyo anifiche chochote wala achepuke. Nikwambie binti yangu, basi unajidanganya sana. Siku hizi kuna watu wana visimu vidogo vidogo, wakifika nyumbani havionekani, ila mtaani anacho. Hujaona mtu ana simu kali ya tachi alafu ana kasimu kadogo, lakini ndo kako bize. Hako unaweza kukuta nyumbani hawakajui kabisa. Kuna mama mmoja alitusimulia kwamba mumewe alikataa kata kata asiwe na simu ya mkononi, lakini mama anasema anayo, lakini mama anasema anayo, na mume wake hata kufa amejua. Sasa siku mume akijua, unadhani kuna ndoa hapo? Unajua watu wengine ni wajinga sana. Karne hii unamkatalia mtu kuwa na simu? Nadhani kikubwa ni uaminifu tu, maana uzoefu unaonyesha unapomkataza mtu kufanya jambo ndio analifanya. Mtu kama sio mwaminifu, sio mwaminifu tu hata kama sipoweka password kwenye simu yake. Mama mmoja anasema mume wake hajaweka password na hamkatazi kutumia simu yake. Siku zote akiangalia inbox hakuti received wala hakuti message sent, lakini mshua anachatigi kama kawaida. Siku moja alikuwa anatumia laptop yake, akaona ya home message. Chati zake nusu afi. Anasema amekoma. Simu ina uwezo wa kusogeza karibu na wake za watu. Ukazini nao na kugeuzwa ng'ombe. Hizi simu hizi ukiingia kwenye ndoa hujatulia, ni sana kutembea huku umejifunga bomu la nyuklia. Bomu halina madhara hadi lilipuke. Watu wamechoma wapenzi wao moto kwa sababu tu ya simu. Inatisha sana hii. Unajua kwa nini? Hata uwe sharp kiasi gani, kama hujatulia, ipo siku utanaswa tu. Hizi simu nyie, acheni tu. Mtu anasevia bodaboda wangu. Sasa, jifanye kerere upige uone. Mwingine akifika nyumbani, anakamata simu ya mke wake na kuanza kuikagua. Anaikagua we! Anaikagua na kutunga maswali ya kushtukiza. Utazani zile quiz za chuoni. Mbona hii miskolo haina jina, ni nani? Sasa, mwambie mtu alinibipu simjui, uone kama ujazua kesi. Utasikia unamjua ndo maana hujamsevu jina lake. Haya mambo haya ya kukagua simu za watu wenu,
Ipo siku utakufa, maana kuna meseji zingine zinakosea njia, hasa kwa watu kama sisi ambao namba zetu ziko public. Jamaa mmoja akakuta ujumbe kwenye simu ya mke wake. Di, huwa tunamegana sana, ila leo hatujamegana. Ila umenimega, kwa inawaka moto, hadi kujisaidia jandogo naogopa. Hata sijui nini kiliendelea. Hili kama sio bomu ni nini. Ukiamua kuingia kwenye ndoa, kubali kudondosha baadhi ya burudani unazozipenda. Ukiona message inaingia na unakwenda kusomea chooni, basi tambua hauna sifa kuingia kwenye ndoa. Ukiona simu yako ina pini na pattern za kufa mtu, jua kabisa hujao tayari kuingia kwenye ndoa. Ukiona kila siku unazima simu unapokuwa na mpenzi wako, jua ndoa bado sana. Kuna jamaa alisahau simu nyumbani, ikaanza kuita. Wife kuiona hakupokea ngo, maana anaogopa simu ya mume wake kama pilipili kichaa. Kumbe alikuwa ni mume wake anapiga kwa namba ngeni ili mke amletee simu. Ugomvi wake jioni ulikuwa ni balaa. Jamaa lingine lilimpigia simu mke wake, bahati mbaya akapokea mtoto wake wa kiume. Acha dingi lishushe mitusi. Wewe mshenzi sana, nimekufuma leo. Kumbe nikitoka unaingia wewe sio? Sasa sikiliza. Ondoka na huyo malaya yako kabisa. Nikirudi nampa talaka. Yule mtoto akajibu, "Mama ipo jikoni, mimi ni James." Jamaa hajarudi nyumbani hadi leo. Usifanye masiara na simu kama hujatulia na hamu ya ndoa. Uza tu simu baki kama zamani. Hii tabia ya kufanya mawasiliano mengi ukiwa njiani kwenda kazini au kurudi nyumbani, ipo siku utabugi. Kuna mke alikutana na SMS kwenye simu ya mume wake. Ilikuwa imetumwa kimakosa. Ilitumwa na rafiki yake wa kiume. Wife alipoiona hiyo SMS yenye mabusu mengi mengi, akajua ni mwanamke, akapiga ile namba, akapokea mwanaume. Mke akahamak, "Kumbe mume wangu ni shoga." Wacha alie. Hizi simu hizi unaweza pata degedege kubwa ni ujue. Kuna jamaa alituma message akimlalamikia hawara yake kwamba ina maana asipokuwa na pesa ndo hapati sexy. Message ikaenda kwa wife. Wacha apigie voda kuomba azime mnara wa simu katika eneo alilokuepo yeye ili message isiende. Hola, ilishindikana. Kitu kikatua kwa wife. Jamaa alipiga chenga moja kali hadi mke akabaki kucheka. Unajua wanawake huwa wanaenjoy sana. Mikasa namna hiyo ni mingi sana. Ndiyo inachoma ndoa zetu. Huwa najiuliza hivi, wanawake nao wangekuwa na roho nyepesi kama wanaume, hali ingekuwaje? Mwanamke anaweza kukubainisha guest live. Akalia yakaisha. Sio mwanaume asipokuwa atajiua. Vijana wangu, narudia tena. Kwenye vitu vyote ni vyenu kasoro pesa na simu. Katika ndoa kuna nyumba yetu, gari letu, watoto wetu, sio simu zetu. Hizi simu nyie acheni tu. Imeandikwa naye Denis Mpagaze na kusomwa nami Leila Tiboya.